Karibu, jina langu ni Pande la Rayam Kala wa Mwamboze. Waziri wa michezo nchini Kenya Ababu Namwamba ana ndoto ya kuipeleka timu ya taifa mchezo wa soka Harambee Stars kwa kombe la dunia makala ya mwaka 2030. Alifichua kwamba alizungumza na nahodha wa Harambee Stars Michael Olunga kuhusu ndoto hiyo. Ni vizuri sana kuwa na ndoto, ila kuitimiza huwa inahitaji mikakati. Waziri alipoingia afisini aliahidi kwamba atakutana na FIFA na kuhakikisha marufuku ya Kenya kwa soka la kimataifa inaondolewa. Alijipanga na kuweka mikakati na ndoto hiyo ikatimia. Hata hivyo, Namwamba alionya kuwa kuondolewa kwa marufuku ya shirikisho la soka duniani FIFA sio pasipoti ya shughuli za ufisadi katika shirikisho la soka la Kenya, kitu kimoja wapo ambacho kinaweza kuiangamiza ndoto yake ya kuipeleka Harambee Stars kombe la dunia. Waziri alipoingia afisini aliahidi kwamba atakutana na FIFA na kuhakikisha marufuku ya Kenya kwa soka la kimataifa inaondolewa. Alijipanga na kuweka mikakati na ndoto hiyo ikatimia. Hata hivyo, Namwamba alionya kuwa kuondolewa kwa marufuku na shirikisho la soka duniani FIFA sio pasipoti ya shughuli za ufisadi katika shirikisho la soka Kenya FKF, kitu kimoja wapo ambacho kinaweza kuiangamiza ndoto yake ya kuipeleka Harambee Stars kombe la dunia. Namwamba alisema kuwa michakato ya mahakama inayomhusisha rais wa FKF Nick Mwendwa itaendelea, akionya kuwa serikali haitaunga mkono shughuli zozote za ufisadi katika FKF na shirikisho lolote la michezo nchini. Namwamba alisema kuwa katika mkutano wake na rais wa FIFA Gianni Infantino na rais wa shirikisho la soka Afrika Patrice Motsepe mjini Doha Ijumaa iliyopita, aliweka wazi kuwa bado kuna masuala ambayo hayajakamilika kuhusu uadilifu, uwajibikaji na utawala katika FKF. Aliongezea kuwa aliwaeleza wazi Infantino na Motsepe kuwa hali ya soka la Kenya nzuri kabisa. Ukweli ni kwamba soka la Kenya liko katika kiwango cha chini zaidi kuwahi kutokea, na tuna kazi kubwa na wajibu wa kuinua soka la Kenya hadi mahali pazuri zaidi kuliko ilivyokuwa. Waziri amedumu ofisini kwa mwezi mmoja na siku kadha, na kwa sasa cha kusherekea ni kurejea kwa Kenya kwenye soka la kimataifa. Ligi yetu inaendelea. Wachezaji na vilabu wanaweza kuwa na uhakika kwamba sasa wanashiriki katika mashindano halali ambayo yatawaongoza kushiriki katika mashindano ya CAF. Namwamba alisema atakutana na afisa mkuu wa FKF Barry Otieno wiki ijayo kujadili jinsi ya kusonga mbele baada ya Kenya kukosa nafasi kubwa ya kimataifa kwa mwaka mmoja uliopita. Waziri anafaa kukumbuka kuwa anapoitaja Harambee Stars kwa ndoto alizonazo kuihusu, hana budi kuitaja Harambee Starlets, timu yetu ya kina dada, katika uzi huo huo. Mwanzo akumbuke kuwa kabla hata marufuku iliyowekewa Kenya, Harambee Starlets ilikuwa inakaribia kufuzu kwa finali za kombe la mataifa Afrika, na kwa sisi wadau wa mpira tuliiona Harambee Starlets kama iliyo katika nafasi nzuri zaidi kufika kombe la dunia kuliko hata Harambee Stars. Waziri hilo aliwekea kilini na kulizingatia kwenye mipango yake. Namwamba alisema kuwa wizara yake ina nia ya kufanya chuo cha michezo cha Kenya kuwa changamfu tofauti na hapo awali, akiongeza kuwa hivi karibuni atazindua programu kubwa ya kukuza vipaji inayolenga kuipeleka Harambee Stars kwenye kombe la dunia la mwaka 2030. Waziri huyo alibaini kuwa chuo cha michezo cha Kenya kina jina tu, na sio chuo ambacho mtu anaweza kutazama na kuwa na uhakika kwamba ni jukwaa la kukuza talanta. Je, ndoto ya Namwamba inaweza kutimia? Kuna mambo ya msingi ambayo yanahitajika kuwepo ili kusaidia ukuaji wa mchezo na wachezaji. Cha kwanza ni viwanja, na sio viwanja tu, ni kuwe na viwanja vyenye ubora wa kusaidia mpira uchezeke vizuri na kuhakikisha usalama wa wachezaji na watazamaji. Wacha nitumie mfano mmoja. Waziri wa michezo Ababu Namwamba jana alisema uwanja wa Kinoru wenye thamani ya shilingi milioni 915 si wa kiwango kizuri na hauwezi kuandaa mechi zilizoidhinishwa na FIFA. Namwamba ameagiza ukaguzi kubaini ukubwa wa kazi iliyofanywa katika uwanja huo. Alieleza kusikitishwa na ubora wa kazi iliyofanywa katika uwanja huo kwenye maeneo mbalimbali. Zulia la sehemu ya kukimbilia wanariadha tayari limeharibika, na uwanja wa kuchezea kabumbu tayari una mabonde na una nyasi za porini zisizo na ubora. Yaani, kuna mtu alilipwa pesa akapanda nyasi za porini ngumu na zisizo na ubora. Na huko ndio tunatarajia kuibua vipaji na hatimaye kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2030. Namwamba pia alibaini kuwa mfumo wa unyunyizaji maji uwanjani hapo si wa kutegemewa, licha ya kuwa uwanja huo ulikuwa umetangazwa kuwa umekamilika ukisubiri kufunguliwa.
Waziri huyo ambaye aliandamana na kamishna wa kaunti ya Meru Fred Ndunga na maafisa wengine, alisema alikuwa amepokea ripoti iliyoonyesha kuwa uwanja huo umekamilika na mwanakandarasi ashalipwa. Kinoru ilikuwa miongoni mwa viwanja vilivyokuwa vimechaguliwa kuandaa mechi za ubingwa wa mataifa Afrika ni CHAN mwaka 2018 kabla Kenya kupokonywa haki ya kuandaa michuano hiyo ya bara kutokana na kutokuwa tayari. Kampuni ya Todi Civil Engineering ilikuwa mkandarasi mkuu wa uwanja huo, huko kampuni ya Gregory International hapo awali ilikuwa imepewa kandarasi ndogo ya kutengeneza zulia la wakimbiaji. Ripoti ilionyesha kuwa uwanja wa Kinoru umekamilika na uko tayari kutumika. Lakini baada ya ukaguzi wa jana, bila shaka tumekatishwa tamaa pakubwa. Unapotazama uwanja huo, hauoni shilingi bilioni moja iko wapi? Haufanani na pesa hizo. Kama wa Kenya, ni lazima tudai thamani ya pesa zetu. Pesa zinatotoka na pwani kwa uchungu mwingi, alafu tunazitupa kiholela. Kenya ina uhaba wa viwanja vilivyoidhinishwa na CAF, na ukumbuke iko mbioni kuania kuandaa finali za kombe la mataifa Afrika AFCON ya mwaka 2027 pamoja na Uganda na Tanzania. Kuna Kinoru nyingi sana hapa nchini, zimepewa majina kuwa ni viwanja vya kaunti, na vingine vikaitwa viwanja vya kimataifa licha kuwa hamna lolote la kujivunia. Kama kweli tuna ndoto ya kwenda kombe la dunia, kwa hali hii tunaota mchana. Hatuna budi kubadili mkondo. Na mwamba, itawezekana? Naibu rais wa FKF Doris Petra, ambaye ni kaimu rais wa FKF, alisema walipata hazina tupu waliporejea afisini na itachukua muda kabla kurejesha hali ya kawaida. Aliyasema haya katika uwanja wa Nembure wakati wa mchujo wa ligi ya kaunti ya Embu, na kuongeza kuwa kuingiliwa na serikali katika usimamizi wa soka kulisababisha kuondolewa kwa ufadhili na FIFA na wafadhili wengine wakuu. Ababu na Mwamba hanabudi kushirikiana na FKF kuwapiga jeki kipindi hiki kigumu, na pia kuwasaidia kukutana na wafadhili wa kibinafsi kuwekeza katika soka la nyumbani, kwa sababu bila pesa hakuna atakayevutiwa kucheza soka nchini, kwani yote yasemwe, lakini wahusika wote wa mchezo wa soka wanatafuta kujikimu. FKF ilikuwa imeanza utafutaji wa vipaji nchini kote na kutuma timu ya makocha kuwasaka, lakini mpango huo uliachwa walipoondoka afisini. Mpango huo ambao ulifanywa kwa kushirikiana na shule za sekondari teule ulishuhudia makocha wakizunguka nchi nzima kusaka wachezaji wenye vipaji na kuunganisha shuleni, ambapo wangeendelea na masomo na kupata mafunzo mazuri ya soka. FKF walikuwa na ushirikiano na shule muhimu za sekondari ambazo zitawatambua wavulana na wasichana wenye vipaji na kuwapeleka katika taasisi ambazo watapatiwa mafunzo wanaposoma. Mnamo mwaka 2019, FKF ilifunza walimu wa shule kuwa makocha ili kushughulikia ukuzaji wa talanta kutoka mashinani, hatua iliyofadhiliwa na FIFA. Kufungiwa kwetu kwa miezi 10 kuliharibu mipango ya kusaka talanta miongoni mwa vijana. Na sasa wamesema watahitaji angalau miezi 10 kurejesha hali ya kawaida katika soka. Hapa msikilizaji, ni wazi kuwa bila ya uwekezaji wa miundo msingi ambalo ni jukumu la serikali pamoja na masomo ya hali ya juu kwa wakufunzi wetu, basi ndoto ya kwenda kombe la dunia mwaka 2030 itasalia kwa ndoto tu. Mataifa yaliyoendelea kisoka yana sera, programu na filosofia za ukuzaji wa wachezaji na mchezo kwa ujumla. Kuna sheria za ukuzaji talanta ambazo kila mchezaji katika mataifa hayo huzisoma na kuzizingatia. Kuna programu za masomo ya mchezaji wakati wa shule na wakati wa likizo, na kwa kila hatua mchezaji anatambulishwa kama ana uwezo wa kuwa mchezaji wa kulipwa baadaye au la, kiasi cha kujua anafaa kuendelea na uchezaji ama badili mkondo kitaaluma. Wakufunzi katika mataifa haya wanapitia masomo kila wakati ili kujiwianisha na mchezo unavyoumbuka kila uchao, kwa kuzingatia sayansi na wala sio mambo ya uzoefu. Uteuzi wa vikosi unazingatia kanuni zilizo wazi na zisizo na upendeleo. Wanazingatia mfumo wa uchezaji, kimashambulizi na ukabaji. Nani wa kuanza na kwa nini? Ni dakika ngapi ambazo kila mmoja atahusishwa na ni kwa nini? Katika kumkuza mchezaji, uhusiano wa mkufunzi na mchezaji, mzazi na mkufunzi,
mzazi na mchezaji, pamoja na walimu na watu wote hao unazingatiwa pakubwa, huku kukiwa na ripoti zinazonakiliwa kwa kila daraja na hatua mchezaji anayofikia. Kwa ufupi, kila timu ya taifa ya mataifa yaliyoendelea unayoiona kwenye kila makala ya kila mashindano huwa ni mradi ulioanza miaka angalau 15 nyuma na kuhusisha wachezaji kati ya 3,000 na 5,000 na kuja na wachezaji 26 kwa mashindano, ikitegemea na ubora wa takwimu zao kufikia shindano husika. Michezo kwa sasa si kama siasa. Tuchunge sana tunapotamka maneno bila kuwa na mipango ya kisasa. Tuchunge sana kutoa matamshi ya kutia matumaini mpenda michezo na mchezaji, ili hali hakuna barabara iliyowekwa maalum kumfikisha kwenye ahadi na ndoto tulizonazo. Waangalieni Afrika Kusini walivyotupita kwa mbali sana kimpira, na mpaka kesho wanatapatapa kufuzu kwa kombe la dunia. Unajua ni kwa nini? Jiulize ni wachezaji wao wangapi wanacheza kwenye ligi zenye ushindani. Senegal haina mchezaji hata mmoja anayecheza nyumbani kwao ambaye yuko nchini Qatar hivi sasa. Morocco ina wachezaji watatu tu wa Wydad Casablanca na sio tegemeo kikosini. Brazil ina wachezaji wawili wa Flamengo na mmoja wa Palmeiras. Hii inakwambia nini? Kuna mpango uliwekwa kukuza vipaji vya wachezaji hao na kuhakikisha wanapata fursa ya kwenda kucheza ligi za ushindani kama EPL, La Liga, Bundesliga, Serie A na Ligue 1, ili wapatane na miamba na waweze kuwa miamba, na hatimaye wakirudi kuwakilisha nchi zao wanakuwa vifaa vya kiuhakika. Muda hauko upande wangu, lakini natumai itamfikia waziri anapoendelea na ndoto yake ya kuipeleka Kenya kombe la dunia mwaka 2030. Kumbuka, bado miaka 8 tu, kama sio 7, kufikia makala hayo. Kila laheri, Bwana Ababu. Na hiyo ndio shabaha ya wiki. Mimi ni Pande Pande, Pande la Raia, mkala wa Mwamboze.